What's up, good people? This is Polycarp, aka Fancy Fingers. Now, una watch down, Ndani. Inside. Inside. Hello. Yo guys, welcome back to Town Ndani, hosted by BoxtoBox. And you're chilling with me, Makumi Tabitha. And on my left, we have the one and only Shakespeare, Lupo, Gor Mahia, 0-0 whatever. Number one Gor fan on this podcast. After Samiru, after Samiru, number zero, me number one. Well, hey, number one. Okay. Yeah, hey. So, and on my right, we have a very special guest today. Introduce yourself. Don't Sami Samiru, call me anything so long as you call me Jakano Tek Totar Totimo Leche. Hello. Wood Kogalo. Wood Kogalo. Yes. Yeah. So today I'm joined in by two Kogalo fans. Alelai. Meniamulia. Not fans, but faithfuls. Kogalo. No one does you anthem, sana. Yeah. Kogalo. Gor Mahia. Gor Dimbe Duto, you are. Makumi amenyamaza hapa na venye Saturday aliimba. Ako katim kaka na ngananthe. Zi, si alikuwa naimba hii tulitoka Murang'a na sauti. Oh, ah. Alikuwa na support. We are to win this, guys. Hey. I don't know why. Wood Kangema. Wood Kangema. Nyakangema. Nyakangema. My guy. Wood ni mwanaume. Saweka tu Nyakangema. We ni Wakangema. Mimi ni Wakangema. Usijali. Ndio, Kangema ni mbali sana na Kisumu lakini karibu. Oh, please. Karibu. I am a Sharks fan for life. Mukonata anthem. Atuna anthem. Ni teams mingi hazina anthem. Actually, ni Simu Gor peke yake ndio wako moja. Ni Gor tu peke yake wako nayo. So, hadi AFC ndio unafo ulize mbona wana anthem. Oh, AFC ndi, ours forever. Wako nayo? Ni wako nayo. Kufanya hivi yo si anthem. Hadi si tunaweza sema, Sharks. Hakuna Sharks. At least wako na wimbo ina. Wako na isikuti. Ingwe yola. Ingwe at least wako na kitu wana identify Josh nani. Anajua. Sawa. Josh angati utatuambia. So on Saturday we went to Murang'a. Eh, acha nikuambie. Ni Murang'a ndani. Guy. Tulifika hivi, the moment tu tumeingia, tukaanza kuambiwa, karibuni Shakahola. Karibuni Shakahola. Fans wa Murang'a sealed wali. Unajua tu walikuwa wamevaa jezi za Gor hivi. Tulikuja tukaambiwa, ingieni Shakahola. Wallahi kuna ka Shakahola. The stadium itself is really nice, like the pitch. But huku kwingine, eh. But as disobedient as we are, bado kichapo was constant, yeah? You're the best team on the land, hey. Yes. Omala kafanya ile maneno. Austin Odhiambo, Mr. MVP. Austin, most valuable player this season. That's true. Best Austin. In the league. Simba and Yanga, fanyeni mambo. You need this guy more than we do. But anasema vinye ni mzuri alafu anasema sasa anataka Simba and Yanga. But tujenge because I don't understand why. Isi ni wanoma Kenya peke. You inaonge menichanganya. Next season tunacheza CAF, bro, relax. What to tenda kufanya nini? Kucheza mpira, very relax. Yani, I think the level of things and football in Kenya ni mbaya sana mpaka our best team inaendanga kuhumilitiwa ever. I don't understand. Hopefully, ama shida inakonga gani? Hopefully tunaendeleza the good nini Gor wako nayo. For a long time hatujakuwa sawa, but kuna In the some previous years hapo nyuma kuna time tumekuwa vizuri, tukafika group stages. But ama which other team apart from Gor do you think inaweza to represent? Hakuna. Honestly, ama ni team inachezanga beautiful football. No, I don't think personally Sharks are at that level. Point that level. You're a truthful woman. But police can be also a very good team to represent us. Danganya. But then I'd take Sharks over police. Huh? Yeah. I feel like winning is a culture, it's your state. I'm a form.
sababu mnafaa kwa mmecheza mara ya kwanza, mara ya pili, hiyo experience. Yeah. Sio ati you yeah, this God season. Has, yeah, first time. Have the experience. Sio ati mmeingia hapo mara ya kwanza mtaenda mthrive. Yeah. Utapatana tu na TP Mazembe hapo group stage watu kama utapatana na TP Mazembe. Sio, acha nimalize. Utapatana na TP Mazembe ikutumie kama tissue paper. TP. Wala bibi mingia. What anyway, leo, guys? Leo. We need a better representation kama mm-hmm. Gor sijui vitu azituaki. Yeah. Tuone kama mse mwingine maybe task anaweza fanya better. Eh, hey, a. Imagine tunafungwa na watu wanaomba na mpira na Kiswahili sanifu. Oya ndugu nipe pale kwenye nafasi, nipe kwa space. No man, that's not possible boy. Walisema walikuwa wamechoka. Ati nipe pale kwenye nafasi. Hapana. Kwenda na ndege maybe wange land. But we still top of the league. Yeah, by the way. Na tulipiga Seals. Austin had one of the best game. Bryson an assist from Bryson. Badman Umala on the score sheet. Yeah, a penalty and a screamer. Mm. Alafu uliona watu anti-Gor fans wakisema ma-offside za Umala. Hey, mina ulizanga amefunga offside ngapi season? Wala shinanga wakisema everything Umala's cause is at the offside. But honestly, I think we have to give credit to Umala. In as much as watu wanaweza shinda wakimcriticize, this guy has been consistent. Last season tu alipitwa Golden Boot TV raisi. And this season... A boy for Kisumu Day. Yeah. Ni hata siyata from a boy for Kisumu Day. See, I'm sorry, Bas. Exactly. But it's just also this season that he's also a top contender for the... Golden Boot. Yeah. For the top goal scorer. As in, Umala has... I'm impressed, man. I'm impressed. Mm-hmm. Like... He's really been good. Speak your heart out. No, ni contradict wewe. Hapana, no, I'm a Sharks fan. Beautiful football. The moment beautiful football belongs to us, but yeah. The moment you decide to cross over, I owe you a jersey. Don't worry. Niko nayo. Eh. Wewe ni wetu wewe. Wewe unakwanga wetu wewe. Kuja tu. Ni jina tu sija decide itaandikwa ndani hapa nyuma. Kwanza Samiro amekuja kwa pod kuharibu. Ajue allegations zenyu unakuwa nazo. Na anachachisha tu. I am fighting for my life on Twitter every day. Kila mtu anasema Makumi unakwanga fanu wa Gor, unakwanga fanu. Mimi si fanu. Nakuletea jezi imeandikwa Auma. Auma. Number 6. Yeah. Kwanza leo nimekubatiza. Auma. Tabitha Auma. Mashallah. Mashallah. Yeah, so on the game Gor walijaribu sana. Walijaribu. Oh, waliweza. Eh kuua mtu Shakaola. By the way, kuua mtu kwao. Kwao. Shakaola hiyo yao. Eh ni kweli. Exactly. Not many people manage to make it out of there with such good results. Mm. So I'll have to give credit to them. But also, like, when we look at Murang'a Silts, I think some of the mistakes the coach made, I honestly, it is much as taki kwanza kumhype, watu waseme, oh, kwani Balecho na walipanga nini? Honestly, Balecho, alikuwa anacheza vizuri on the wing. And something else, like, I've been thinking about, because a while back I was speaking to Coach Kolona, tulikuwa tunaongea about how Balecho would really help Murang'a Silts if he played as an attacking midfielder. Na leo pia, I actually told him the same thing. It will be impeccable to see Balecho playing as an attacking midfielder rather than the wing, because I feel like his talent is so wasted. Because, you know, as a winger, you honestly have to go with the pace. Pace yako lazima ikue top notch. You have to be there to get that ball, create the chance. And he's good at creating the chance, but if he's on the wing, honestly, most of the time tu atashinda kikimbia, he's not actually utilizing what he has he does best. Exactly. So, acha kucheza Balecho wing, jaribu kumcheza attacking midfielder. Someone else I think really played well was Munyovi. Bro. Yeah. Na kulikuwa bro. There was a kulikuwa na grandfather alikuwa amesimama hapo kwenye mimi nilikuwa nimekaa. Babu. Alishinda akicomplain. Aki ushaiona mguu kamba kwa kamurumi unasema aki sasa hadi Murang'a sasa msko. Ako hapo keep langad. Fika mbele. Alafu anaongea na accent ya Kikuyu. Fika bere. Aki nikamurumia. Alafu anasema kapchaga.
acha kurudi nyuma, kapchaga ben. No, honestly. Even though the fire senior citizen. No, the journey senior citizen. The passion. Yeah. Let me tell you something. I realized Kenyans really love football. Oh my God. It's such a huge thing. Because even the people we went with, because we went with a group of Gor fans. A big shout out to Green Ultras, man. Yeah. Sisindo Ultras wa Gor. Gor Mahia. The only club in Kenya that has Ultras, by the way. I'm sorry, Basi. Yeah? But like... Banners. Where Goja? Banners, smoke bombs, scarves, t-shirts. Fully equipped. We go with our team everywhere. Simseme gambo. Shabana, we are coming. Tunasija. Mm-hmm. Tupatana weekend kwanza. We are not coming. Watatupata kwao. Watatupata. Sisi atuenda. I hope Georgia mwatuma zile mandezi. Kwa kiu ni kile maali. Kogalo is one team. Mm. Okay. Yes. My polo. The dedication I saw especially for Gor fans is one I haven't seen. Okay, I can't say much because see it in me interact now, like so probably AFC fans, you know. But like these people, mbaka fans wa Murang'a, sils walikuwa nauliza ati, kwani hawa watu wachukangi? Because the whole game, these guys are just there with their instruments, wanapiga tu non-stop. Si ati wanaenda wanakaa chini wana the whole game wako. Wako tu hapo, njerika tago, njoro, njoro mare. No, maka sisi walianza kutuimbia wimbo ati tunakulanga punda. Aki, atujui ukuyu sijui nini punda. Maka, but the dedication that is in those fans, maka uliko nasikia ati game ya Bandari, they traveled the whole night, wakafika asubuhi, waka rest kidogo, waka watch game, alafu jioni wakarudi wakaenda nyumbani bado. As in... That dedication is really... I really hope that people get to see this and they're inspired to at least come and watch those games, you know? Mm. Yeah. And one thing about game uko sport Pesarena, the first leg was very chaotic uko Kasarani. Mm-hmm. Kulikuwa na chaos, nini. But uko Murang'a, like, ato ungejua ni, like, ni team... Zilikuwa zinapigana first leg. Yeah. Bro, like, hata mafans wa Murang'a Seals, wali join in kudance. Kuna... Wanatoa jezi, wanavaza Gor. Mm. Ile, like, kulikuwa na bromance kwa hii sport pesa derby. Kulikuwa, like, a proper game, man. Like, the fans were there kwa stands, nini, akukua hostility, like ilikuwa tu vibes, nini. But coach wa Murang'a Seals alipata dawa yake. Alisema Gor Mahia is like any other team. Alisema ni the same na... Sijui Gasharage enyi. Gasharage ni nani alisema? Niogor. Ali compare na which team is in the relegation zone? Sofapaka. Alisema Sofapaka ama alisema? Gor Mahia. Alisema Gor Mahia is like any other team. It's like them playing against what's the name of that coach? Anaitwa... No, exactly. Wait. Exactly. No, I know that's his enough. Name. That's enough. Oh my God. Coach wa... That is enough. Oh. The fact that at a home judo likuwa la weekend. No, imagine. We are done. His name aye. On my fingertips. Wait. No. You don't disrespect the mighty Kogalo. Na ukumbukwe. Kwadi wewe ni nani? Aki apana. I know that name. No, you don't. Don't force it. I know. Na shuku hata Google yuko. Apa. Obviously, lazima akue. Aye. Wow. Ona tu. Unaitadi Mungu. Aya. Thank you. Ndakumbuka in the middle of the podcast. But yeah, it was a nice game. We really enjoyed ourselves. We as Gor Mahia fans. No. Pew. Absolutely not. We as Gor Mahia fans enjoyed ourselves. Yes. Not me. Yes. And so we go now to the best football playing team. Christ. In the KCP versus Karibangi Sharks. It ended 3-0 to Karibangi Sharks. So
kuna mtu alikuwa anasema hizo nguo zao zinakaza pijwa zina sponsor. Haina shida. Haina shida. See me, me I'm just echoing someone's words. Just, we don't need anyone to help us. Yeah. No, you really eh. Unaweza sema hivyo. Ati we don't need that chance. We don't need anyone to help us. We don't need anyone to help us. We don't need office of the president. Team office. Today you've learned your nickname. Unaitwa? Chuckman. Ama? Mpakaji. Wapakaji. Do unajua mbona wanaitwa wapakaji? Do you think you know why they wanaitwa wapakaji? Wanapaka mpira mbambo. Samaki unani. No. Kupaka ni sheng. Kuipaka yani ni kuicheza visoft. Kuicheza proper. Yani unaipanga. Si kupaka chana na samaki wa kupaka. Masaba style. Bwana kuna Kariobangi ni mbali sana na Mombasa ati kupaka samaki. Ngolo style. Wewe namna gani ati kupaka hii? Anyway. Hebu tudanganye about that team of yours. So we won 3-0 Makwata with 2 goals and Masaba with 1 goal. Masaba also got the man of the match. As always, I feel like inakonga to a revolving thing. Isipokuwa Makwata ni Masaba. Kama si Masaba. Bro. So Masaba kuna bao ngapi? I think he has 6. No. Six or seven. Because it was Mozart. Yeah. Unlike his name, Twendele. First of all, Makwata, kwa hii game, bro, a cheeky that goal, my God. No, you have to give credit where it's due. His positional awareness is out of this world. He's Makwata. Always at the right place at the right time. Iyo pali kipa li blanda. Hakuna huku blanda, kipa ni fala. Bana, tusidanganyane pia. Hapana. It would have been better kama ngeichip haya kidogo. That was a striker's brain. Alikuwa na idea. No, alikuwa na idea. No, that was a striker's brain. Mpe max za kutry. That was a striker's brain, bro. Kuchip yo ball hivyo na uangalie grau kwanza. One thing we are struggling with as a country and as teams ni grau kuwa mbovu. Juu, kwanza kuna nini Masaba alipiga, it should have been a goal. Unaona venye inaanguka kwa matope. Imeanza tu kuenda pole pole ball. Defender ameifikia. Nani hivyo? We would have had at least 5 goals. But I feel like alikuwa na idea. At least 5 goals. He's a proper marksman. I'll give credit where it's due. Yeah. Same, at least Sharks inafanyanga tuingie pale YouTube, man. Naona. Nezo vitu wa ufanya, hata kama he didn't get it right sana. Naona, kama ushecheza ball, maybe angefungua mwili zaidi ipige huko. Yeah. Alikuwa na mean kuipiga. Lakini sasa, mimi naweza sema at least Sharks shoot weka YouTube, man. At least wanapanga game. Carpet football. Yeah, beautiful. Ndio kama vitu kuipaka. Yeah. Wanaitwa mafundi. Mafundi. Lakini mafundi hiyo building yao ishangi, hiyo ndio shida. Wako bottom 10 bado. Yeah. Ni sawa to whatever you guys say, but honestly I would say I'm very proud of Makwata and I actually say this credit to him. He's a beast and we are so blessed to have Makwata on. Yeah. Of course. You are very lucky to have him. We are blessed, not lucky. You are very lucky to have him. We don't believe in luck. You are lucky Shabana fumbled him. Unajua nini? One man's meat is another man's poison. Oops. Or the other way. Oops. Yeah, so wao alimkata, wakaona waizi wasaidia, akakuja Sharks, and he has been bagging goals. And thinking if we would have had him like way earlier, angekuwa na contest. But Makwata naye uko mnoma. Unajua by luck. Makwata naye uko mna contest for top goal scorer. Don't even try. That is how much I believe in bro, John. Bro, by the way, unakaa sana Makwata. Kudanganya bwana. He has 7 John goals by the way. John Makwata. He has 7 goals in half a season. Top scorer. I think Ashake was top scorer umse. Twice. He's ever been a top scorer Akiwa KCB ama? Akiwa... Question is there to define. AFC. Yeah. Trivia question. How many active players have been top scorers? Kapaito? Uliza kwa mic. How many active players have been top scorers? Active, whether in Kenya or elsewhere. No, huku peke yake. In KPL now. KPL. The ones who are playing in KPL right now. Ndawo and Makwata. Ndawo and Makwata. Because nani yako ihefu. Sai. Yep. Yeah.
Yeah, so yeah, it's actually a steal for us. Na niliona kuna mtu aliuliza between striker wa AFC na striker wa Kariobangi Sharks. Unaniache? Who is better? Yeah. Una, guys, striker wako ni? Striker wangu. Si wa timu yetu. Ndio nauliza, who is better? Mark Makwata. I'm going to support my between Gitego and Makwata. I mean nakufana Makwata. Ah, usiseme hivyo. Because I feel like some people will come to I feel like Makwata played after before when the league was even much better, yeah. Na alikuwa top scorer. Yeah. Yeah. Unaona? So for him to be compared to Gitego kidogo, si ati Gitego ako chini. Hey, Gitego is a beast. Lakini Makwata ndo uko top scorer zo matime na bado sasa unacheza vizuri. Awe uwezi compare wa yeye. Producer, yeah. Between Gitego and Makwata, who is a prolific relax. Sema. Who is a prolific signing between the two? January. Sasa. Yeah, he said both of them are good strikers. And Makwata is doing exceptionally good. Mm-hmm. Makwata has been involved. Yeah. Creating, assisting threat, like yeah. Okay. Yeah. So. Yeah. I'll give my final answer. Umala. Mwese my answer ni A ama B, where yako ni Z? Yangu ni Z, bro. Yeah. But I think it would be very unfair to compare those two players. They are both on different spectrums. Najua nacheka kwa nini. Ini maajabu. Ini maajabu. Yeah, but the thing is this, Gitego has gotten injured. Akakuwa out for some games, akaenda for his national team. But yeah, producer unalala. Yes. Still, so between those two, I will always side with my Kariobangi Sharks. Yeah. But Gitego is amazing. He knows that. I've told him countless of times. But oh, so the beauty of supporting Kariobangi Sharks ni juu wewe ni wa Kariobangi na wanacheza ball supu. Yeah, okay. Very two good reasons. Ah, yeah. Okay. So on them winning any major trophy? Ah, si sai. Si okay. Tuna rebuild. Eh, how yeah, long will you be rebuilding? Ah, just a matter of time. So Gor Mahia, sasa uko sisi ni born winners. Ni sawa. Okay, sawa, tuendelee. Ah, tulimaliza stories za Gor kitambo. Why you play pole, there? Pole, pole. That's and what. Then now we go to Kakamega Homeboys versus Police. Coach Salim is still the only unbeaten coach in the league. Piga makofi hapo. Si upige makofi. Yeah, si director producer amefanya. Yeah. So Coach Salim still remains the only unbeaten coach in the league. We want to see how far this will go with only 6 game weeks remaining. Yeah. We want to see how down it will go. And the craziest thing is Kakamega has been drawing with everyone. They drew with us. They drew with Gor Mahia. Siju, they drew with AFC. Did Kakamega. Eh. Artists. They have been drawing with everyone. And then they go on to lose. Bado draw moja. Nishashika tuendele. After one draw, anamaliza picha ya Mona Lisa. Yeah. Tuendele. So it's baffling. Like they want to... You guys, man. Sips tea. Yeah, I don't know what exactly like Coach Salim has employed in this team, but it's crazy that these people go on to lose to Police. You'd have thought maybe they would be dominated by Gor or like they would be frustrated by Sharks, but then Police. But then we see why Police is still at number 2 sasa and they are 9 points behind. 9 points behind with how many points up for grabs? 18. So, yeah, you never know. So, yeah, now Tito, we know. Hakuna cha, you never know. We know, bro. You never know. Why? Tito got a goal. Now, bado ameanza kukimbiza umala. And the craziest thing is, Tito was nowhere near the title contention for... not... Yes, title golden. Contention for the Golden Boot. Because the whole time it was
Francis Kahiro, Kapaito, and Omala. Wakaenda hivyo, three horse race, hivyo. Sasa, Tito, imagine nani ameachwa nyuma? Francis Kahiro. Akona injury. Weni mwerevu. Weni mwerevu. Inside joke. Yeah. Weni mwerevu. But yeah. Kuna mtu alimtega? Ama? Kuna rafiki yake alimtega? Shit. Here we go again. Tuendele. Oh my God. Tuendele. Samiru. Sorry. We don't want this guy here again. Guy. Producer. Ndogo mnacheka na Samiru. Unajua Kenya tu, unajua mchezaji wanapata injury kwa kiwanja, alafu wengine wanadada wanawatega. Unajua injury si lazima ikuwe kiwanja, but 20. Guys, I'm very serious with them. You didn't make it serious. Sivi na kwa vya kutu na kwa pia. Haya, uliza basi ma... Guys, do not listen to anything. Uliza basi ma football wa nishi umoja. Tuendele basi. Guy. Haya, sawa. Tuendele, guys. Hakuna mtu mwenye amemtega, by the way. He just got sick. Yeah, by the way, coach alituambia jana. Ugoja ilishuka kama mbuwa elinina ya sahi. Alipata homa. Ni hoba. Akona hoba. No. Thank you. Kamile nye ilishika hosted before he... Hey, thank you. Hey, my lord. Hey. Yake liko malaria. Hey, ni sawa. Austin, where you? Guy. Sikuzi wamekuwa nyonge hadi homa inawatoa kwa kiwanja wa jamaa wa Kenya. Lakini sijui actually nini shida. Hajo kitambo walikuwa wana tairi na bado wanaingia kwa kiwanja. Guy. Oh my God. Sini wa strong, ni wa Afrika. Sawa. Sawa. But Tito got a goal and now he's one goal behind Omala. So next, Gor are facing. He has still time to catch up because Omala is scoring on Saturday. Penalties. No, penalties go kwa formula. Screamers. Penalties that would have two si Tito alifunga penalties za kutafutiwa juzi. Guys, si hivyo ndo nilikuwa nasema, si I'm on your side mshenzi. Ni sawa. Talk your pendant together. Pause. Just continue. Huyu ni zamrarua. Sijui nini mnaniambia. Mademu Wanyeri. Misi Wanyeri. Mimi wa Murang'a Kangema. Mulang'a. Kuku wewe. Yenu wa Mulang'a. Yenu wa Mulang'a. Mimi wa Mulang'a. Sijui wa Mulang'a. Konyoriro. Konyoris. Yeah. But, so yes, Kakamega Homeboys, I don't know what happened to that team, man. Yeah, by the way, they've been wajakuwa on sana, but they are still... The consistent draws and then a loss. Wako number 7, I guess. Yeah, they are pretty... Let me confirm it for you. Mali pazuri kwa table, so... Yep. Yeah. So yes, then to the game of Sunday. AFC Leopards versus Bandari. What an amazing game. Ni story ya ukweli. You guys know that. First of all, shout out to Levis Opio. That was a beautiful, fantastic performance from the goalkeeper, man. Yeah, he redeemed himself. The saves that he was making. And we actually spoke about this and we said, Levis is an amazing goalkeeper. He is the guy for AFC Leopards. And as much as you fans who AFC mnamchukia, you guys know that is true. Some fans. Some. Unajua aliingia kwa pitch wa Kimbu. Si ndio sio wote. Akitoka walikuwa na chant jina yake. Very funny people. But yeah. First of all, it's hard for me to understand some AFC Leopard fans because bro ni mpira. Booing your keeper, like your number one keeper in an important game mnafaa mshinde. Yep. Bro. So, najua dabi labda alifanya makosa, blah, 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 blah. Bro, is your first choice keeper. Keeper number two akiingia hapo, kina kinyanjui wange mkula mbaya sana jana. Ndani was like one of the best games nimeona akicheza. Levis jana. The saves, kutoka out for the corners,
kuirritate the opposition na ku ile ku, ku keep them at bay na ball, ku waste time nini nini. Strategic, mimi nikaulizwa alikuwa sawa. Jana by the way he was good. So he entered the pitch, wakaanza kumbuu, he kept his ears, akawashush. Time ya home bado, akawashush nini nini. Then the second chase, goalkeeper akiingia, wasi wakachia. Bro, imagine. And he managed to produce an outstanding performance. But generally, it was a proper game for AFC. Big shout out to the defense. Yeah, AFC kina Gideon Were. Bro, Gideon is such a top talent, man. He's such a... Like, next season, mina jua AFC hapo na ya wamepona. In his position, sidhani... Ata the normal starter akirudi itakuwa hizi kwake kurudi kwa kikosi. Anaitwa Bakari, Randy. Randy Bakari. Randy, Victor? Mm-hmm. Victor Otieno. Yo, tebu producer, tukisema jina yake upige. Mwambie Pararira. Pararira. Evans wanajiita Pararira. Pararira. Pararira, sawa? Shout out to Victor Otieno, aka Aguero. Aguero! Yeah, honestly, it was so nice to see him starting Tulumwambivo kwa field. And because he's been coming on as a substitution, and in this game we got to see him playing on the wing, which is such an amazing talent to be able to see. Mm. So shout out to Victor. Hey man, wing alicheza poa. Yeah man, game kaya jana ilikuwa inahitaji waseka Victor Beja ako on the bench at I guess ako out injured nini. Yeah. But yeah, so Bandari ni kinyanjui. Na Brian. Kinyanjui. Unafaa utoke Bandari sasa. Kuje timu kubwa. Ngoja, but what position does Casey play? Casey, the thing taja. Si tunaenda Mosmos. Hey, bana. No, I'm not saying the legs. Yeah, so Casey, the good thing with him is he's a versatile player. He can play on the defense and he can also play exactly. Muna taja kina Gideon, taja jirani yangu bwana. Exactly. Basi. Shout out to Casey. Hey. I think what you know is a house. Casey Odis. Na Kelly Madada. Yeah. So, yeah, also Kelly Madada youngster. Came on as a substitution. Youngster. So much talent for AFC. And, oh my God, there's a couple of people to reserve and shot. But I chose a poor. But that game. So it ended 1-0 to AFC. Yeah, so... Nini unaitwaje Siraj Bandari right back ama left back, sorry, lazima niweke nini mikono hivi ni simnajua ile kuanga nini so you can full back 3 ama full back 2 so yeah, Siraj was alijaribu ku keep the wingers at bay. A big shout out venye tu amesema Kinyanjui was superb in the midfield. Ni venye tu hawakuwa na attacking, like hawakuwa na a proper finisher kwa game yao. They were going, wana attack, yes, but our post that much threat. On corners walikuwa sawa, nini. Yeah. The only thing that Bandari lacked was a proper striker. If they got a... If they had a striker, if they had Kahero maybe, maybe the result would have been different for them. Mm-hmm. But yeah, the fans were AFC walitokea. Mm-hmm. Waliwasha, bro, the sceneries were beautiful. The lights, simu za lights zilikuwa zinawaka grao yote because the field was full. Mm. So after full time ikikaribia wakawasha tochi, like the scenery was very beautiful, man. Mm-hmm. So yeah. Game ilianza 4 PM. Yeah. Yeah, so unajua Nairobi kunanyesha. So hizo mawingu zivenye zimeanza kunini giza ikiingia hizo lights mnazicheki poa sana. But there has been a constant argument that people from the coast wanajua ball kuliko wase wa huku kwingine. Nasemekana nga wajako wanachizanga ball ya nguvu. In fact, wamekuwa ki complain. Mm-hmm. Because ati
Arambe Stars endangi mbali sababu awa se wenye wanacheza ball smooth, ball pole pole. Ati Arambe Stars iko na nini wengi? Iko na watu wengi na waluya wengi. Which I don't like of which, Kwa, that's kwa, the same thing they used they to they used to nini Gor juu sasa. Kama msi yako na talent, ako na talent, bro. Samiru unacheza ball. Mimi ni mpira nayo uongo, sita kudanganya. Si hata ni uongo, ni venye, maybe where you're from, they don't prioritize football because it's simple as that. Yeah, as in, sana sana watu kuko ni biashara na vitu zingine. Peleka kichogi Arambe Stars, upeleke lunga kakimbia marathon. That's a very biased argument because when you look at the KPL, sawa, tuangalie. Apart from, you look at the top scorers right now, sindio? Sini, Tito. Tito is not Kenyan, sawa? Kuna Omala, sawa? So, it makes sense for Omala to be at Harambee Stars, kwa team. Olunga, the same. Haya, Austin has not been on the team because hizo rangos zinyo alikuwa nazo na when it was you? Abud. Firat, the coach. Akuna mtu na replace, akuna mtu na replace Austin on a good day. In that midfield, I don't think anyone benches Austin. Haya, who else is on that team? Akina Irambo. Seriously, does it make sense for someone like Irambo not to be on the Harambee Stars team? Haya, who else are they complaining about? Like, sawa, watu wako... Balecho na cheza poa ni mtu wako. His time will come. He will be on the team. And I know he knows this and he knows we support him and nini. But anajua tuko la pia kita come because he's a good player. Who else is on New Mombasa? Na nafako kwa hiyo team na jaitwa. Taja tu. Okay, basi nani tuta bench kwa hiyo team? Ni Matasi Treka bench. Matasi is a very wonderful goalkeeper. Because the argument has one is of the best clean sheets. Of which inakuanga fact. Awa say, hawa chizangi ball physical. Wanajua ball raisi. But Austin then anachizanga game physical na yeye ni mjaluo. Na venya anacheza ball vizuri. Unaona, argument yao ni huku kwingine hata Nairobi watu wanacheza ball physical nini, but then pale ni brains. Unaona, wanasema wako na brains. But then unajua kitu ingine ni just because mtu wako na jina ya kijaluo imaanisha ati ame grow up in Kisumu. Yeah, of course. Mtu ame grow up Nairobi. So the same system. Wajaluo wawili in fact bekendo, acha nitataja tu. Kuna watu wawili. Hao hadi pale nyuma walikuwa wanaongea tu kijaluo, Noah Beach na Atudo. Hao watu hadi kuomba na bola and everything. Abich, I think Abich by the way amegrow pale, mimi nimesoma primary school kwenye to Otonglo. Yeye ni wa huko. Abich amejulia Kiswahili Nairobi. Otherwise, hao maisha yao yote yeye na Atudo wakisimama, hao wanaongea kijaluo. Unaona? But then wase wengine hawaelewi. Unaona msi kama Uliech hata labda ajui kijaluo. Lakini yeye ni outstanding. Wote hivyo hata mimi najua sasa hii mtu ako national team na ajui kijaluo. Unaharibu makuu. Na ni mjaluo. Na anaongea Kikuyu. Best pal unaharibu. Best pal unaharibu. Anaongea Kikuyu. Ni mjaka hili wewe unaona. Kinasemo wote. Hao ni wajaluo. Hao ni Sheng wanajua. You see? Pira Beach. Lakini ya Beach. Beach amecheza for the longest. Tony legend. Unaona. Yeah. In fact, sasa niliona na handle Black Stars. Kibera Black Stars. Juzi alitetesha players wake akamwambia, "Mnatu ngoja." Alisema mnatu ngoja. Mnatu sabotage. Unaona? Mnataka kucheza ama mtaki eh? Ama mnataka kusabotage coach? Kashaka. Lakini big up no Beach manze. Pony legend. Pony legend. I think, honestly, for me, I don't support anyone who says that. As in, I feel like in a way it's dividing the country. Because no one, I've not heard anyone complaining ati akina Kipchoge wanakimbia sana. Peke yao. Ati wakikuyu wende wakimbia. Wanakimbia peke yao. Jaribu kukimbia uoleka utapiki, utarudi kau vya hapo. Take your chance, guys. Take your chance. Ukiona inakuanga tu by merit. I feel like inakahata have inakuanga tu merit. Okay. Unaweza sema, yes, there's one or two players who you don't think should be on the national team, which it's your opinion and In your opinion, your opinion counts. Yeah. But then to say at the whole, watch out, Shinda. Producer angalia huko. Ngoja niona una feel ni kama kuna jina unaweza taja. Ari. Anyway, tuendelee. Relax anga, relax anga maji. Juu yenyewe by the way unasema ukweli because yeye nani ateka Marcelo bench? Tuonyeshe tu. Runa. Nani ateka Marcelo bench? Umesikia msema Runi.
Rudy. Akizeeka. Marcelo akizeeka. Eh, Marcelo anakakuzeeka kweli osho na Marcelo sherehe yoyote. Nani ata bench Richard Odada? Ai! Odoyo. Ai! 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 Niko na list mzee. Unajua niko na list. Lakini kuna mtu anaitwa Nuru kubwa. Kante. Stano ita take time. Ngolo. Stano ita take time. Ngolo. Na we mwenye ulikuwa unashindwa kucriticize Stano juu ya Rising Stars. Ngoja lakini I, Stano ni wapi? Juu mimi naweza kuambia juu ya Stano. Stano ni wapi? Ni wa Kariobangi Sharks. As in, ni mkabila gani? Stanley Omondi. Unaona, the thing is, walikuwa na argue, because anyway, wajaka wanaoga na mwili bigi bigi. Unaona mse? Ah, Stano ni mdogo. Anyway, but anyway, yeah? Inakuanga argue. Ni mnini, but ni kafupi. Argument ni, I feel like, mimi this is my view. Mm-hmm. Unaona? Ndo kitu yi work, mse, kitu ya kwanza kudefend, inakuanga kitu ya kwao. Unaona? MCL ni idea, poa sana ni idea noma. Kuna team inatoka huko. Ndo muende game, mnaende huko Murang'a. Mm-hmm. Watu wa Murang'a watakuwa inspired wane kuna timu ya kwetu. So Shabana. The kids wenye wanacheza ball wakikama up, wanajua watenda mnini Murang'a seal. Mombasa kuna Bandari, same thing. Machakos hakuna team, waeke team. Kativo no, All-Stars. Waeke hapo Kativo All-Stars or whatever. Meru, waeke hata Maua FC. Hakuna kitu kama Kativo. Tunasema suggestion. I feel like tukieka teams, ndiyo ni vibaya lakini from izike kwa along our tribal lines ama along pali unatoka. Yeah. Mimi naona nikaita work sababu utakuwa na feel kwa una defend kitu ya kwenyu. Unaona? Si necessarily kitu ya kutu divide. Ni sisi tunatumianga tribe for negative things. Unajua tena I feel like easy teams they are community based not tribal based. Cause ukiangalia Gor kuna players wa Kikuyu. Eh. AFC kuna players wa Jaluo. Murang'a Seals, kuna players wajalu. Like, let these teams be community-based, not tribal-based. Jitafika point, utuanza kusema, I feel like Gor inafai chezo na wajalu peke yake. AFC inafai chezo na waluya peke yake. Shabana wakisi peke yake. Murang'a wakiku peke yake. But no, this chance is open to anyone. When you wanatoka your community, wakuwe inspired. Juu Murang'a Seals watakuwa na academy. So watoto wa Murang'a watagrow up hapo kwa hiyo academy. Wanajua there somewhere they're going. Then wakuwe exposed. Mtu uone alicheza yes academy, but sayi anachezea different team. Yeah. When you see that happening, unasikia players wengi wenye wanacheza Premier League sayi walikuwa K-Sharks Academy. But sayi wanachezea different team. Because yeah. That Kariobangi, ikiwa na hiyo academy, inaleta players wa Kariobangi, wanaingia kwa ligi. Then wana disperse. Mm, mm, mm. But sasa it shouldn't be ati sasa nijue uyu o ni mjalu. If a play is good, they are good. Full stop. If they happen to come from a certain region, so be it. Nivo but tu, anyway, tunaweza shout out watu kadha kadha kama Josephat Leopagas. Juhi ni Msamburu ama ni nani? Weka na nakuaga kabila gani? Hata ujui. I think ni Msamburu. There's a Kiplagat mwenye mechezea Gor for the longest. Hata kuna Kiplagat Murang'a Seals, kuna Kapchanga, kuna Kapaito, our very own Maasai warrior. Unaona? You know? Na wanaijua? Yeah, Balecho. Muguna sijui ni vaite. Muguna ni maua katikati. Yeah. Na bado anaijua. Baya. So, Mashari hapo kushoto moja atari soft. Yeah. Big up to those guys. Yeah, so those are honestly our thoughts on everything. Then tunamalizia sasa Muhoroni versus Bidco. Bidco beat Muhoroni 3-1. Is this like the final nini Muhoroni home Buddha. Muhoroni na Nzoia team ya George Henry. It's been nice manze, but then we feel like the sugar cane needs you more back at home. Muhoroni wamezoea playoffs. Hii season hakuna playoffs mtakipata. Hii season? Yeah. Ah, mnakula. Kula. Muhoroni pole sana kwa kuwatesa. Unajua barabara za Muhoroni, they are impassable. But then you won't have to come all the way. Yeah. Walienda wakanyoa di producer yetu. Ndoda. Hai bana. Yeah. No worries anyway. Mkona joke sana. What's up? Yeah, so there was no highlights for the game. Yeah. But we are just happy Muhoroni lost. Personally. Why are you happy? Because why are you happy? My boy Baisi plays for Bidco. They won.
So una support tu jia. Hey. Sawa, we are sorry. Adi ni boywa. Boywa producer and eggs. Boywa producer and eggs. Asema tuenda kushoot content naye. But I say we are still waiting, my guy. Yes. And now we go to Shabana. Msitikie mtu aseme you want. That is actually an insult. Relax. Kikisi. Aye. No. What? Hey. Are they anywhere near relegation? Yeah, they are number 7. Hey, they are number 16. I think route yao na Muoroni ni same hata wa kutravel. So naona Sofapaka wakirudi ushago. Awafuatane tu hiyo njia ya nini ya Nyanza. Sofapaka akienda NSL it will be. Sofa meow. I'll be the happiest man alive. Sofa meow, yeah. Yes, you want to talk about Sofa meow. Wow. I'll be the happiest guy alive. Sofapaka wako pabaya. They have had 3 losses. They've actually won the league once. Yeah, they have. Yeah. Before, I'm very proud. My uncle was there, bwana. Ah, big up Zablo Notieno. Bwana, sisi ndo mpira ilitukata. Hallelujah. Yeah. So, it's such a weird thing for the great legend, Zico, kumuona his team losing back to back. They have lost to Police twice in the Mozart and kwa KPL and now they've lost to Bidco to Shabana. And Brian Mishira with an amazing goal. Hey, Shabana squeezy too ni ma bangers. Where was this nini energy nye mkonayo in the Kena ndo alitoe nguvu kutoka banyo akawapelekea ndo maana. Torebobe. Lakini weekend nayo kubeba watabeba. Shabana wanabaki nini? Ligi. Hapana, sidhani. We don't need that amount of noise in the Premier League. Na vinyo watu wanasema like that's what should happen. Like, wacha hii mambo yao ya relegation tutajua next week. Tunataka wa balance huko chini pekwe na fans. Si ati hatuwahitaji. Oh, NSL. NSL pia ibambe. Sisi kama madhare tunataka tukipanda. Mm-hmm. Kelele ingine tuibaki huko chini. Paul Were. Yeye ndio mnataka mrudi. Elias Yeche. We are sorry. Hello. Ndio hiyo. One about madhare. Mm-hmm. I'll be back. Very soon. Very nice. The Slum very Boys. Nice. Slum Boys. Yeah, guys. Pia washashinda ligi na wakikuwa na one Francis Ouma. Mm-hmm. I have a very special story about that guy. Tell us. Francis Ouma alianza kucheza ball kama yeye ni mzee kabisa, kama ashakuwa mkubwa. Unajua kuna yule anacheza akiwa dogo, lakini yeye alikuwa mechanic pale Makadara. Mm-hmm. Na pale akachezea kati nini trials pale Madhare. Jamaa alikuwa top scorer. Pale Harambee Stars kidogo ndo kwenda kuingia kulikuwa na Kajole tayari. Dennis Oliech. Yeah. Hapo ndo alilemewa kidogo. But then kukucheza around that time kulikuwa na kina Serenkuma na kuwa top scorer. Mm-hmm. That's a big achievement for Francis Ouma. Big up. Anaitwanga Mopao. Mopao Mokonzi. Leo nakwambia leo tumeletewa lessons on lessons. Leo tuko class mbaya. Daru, don't miss class. Yeah. Lastly, game ya leo, Tusker versus Nzoia. Personally, I got into that game very late. Late kama. Nilitoka job, sikupewa ruhusa. So, unaona sisi. Yeah, una represent yellow. So, Tusker won, they beat Nzoia 1-0 with 10 men. Erambo alipata red card juu ya kuongelesha ref vibaya. Decent. That's what I had. Uh-huh. Yeah. But we also got a goal from niseme hiyo jina inipea shida ni Kibwange ama Kibwage. Ni Kibwage si Kibwage alifunga. Ni kidogo tu. Asa hiyo jina. So the last game today it was Tusker versus Nzoia. Which ended 1-0, and it was very unfortunate that Tusker went down to 10 men. But at least we've seen this. It's like when a team loses one man, they are obvious to win. But Nzoia are very bad, man. Nzoia are very poor. They are very bad. They lost a penalty. Yeah, they lost a penalty. Bwire saved a penalty. That's true.
I actually want people to credit where it's due. Yeah. Bwire saved Tusker. That's what's up. But we also saw Kibande go on to score a goal for them. Yeah, na likata celebrate. Yeah, huyu kijana aliscore akaanza kulia. I have never seen something like that. He started crying. And then the fans on the kwenye mimi nilikuwa nimekaa hapa juu wanaanza kumwambia, "Su celebrate! Celebrate! Kwa nini unalia?" Apparently, that was the goal that sealed Nzoia to go to relegation, and Nzoia was his team. That's why he was crying. Former team before. Yeah. Bwire saved a penalty. Bwire saved a penalty. Walevi, the Drakas are very ashamed of that guy. Why are they ashamed of that guy? They are best goalkeeper. That's come to a kujua. Watch out, Fala. Samiro. Yeah. So. Mwachana huu mtu. So. Hey, Kibande. Shout out to Kibande. Ali save team sana. So, Kibande got a goal. I didn't see so much service for the striker, Kapaito. But also, I think the fact that they were 10 men down, their concentration wasn't really to score that much, but also to make sure that they don't concede. No, conceding would have been bad. He's big. Yeah, but sasa Irambo ayuko. Mm-hmm. Which is such a sad thing that when we're supposed to be seeing Irambo and Odoyo play together, moja ayuko. Uyu mwingine akitoka injury, uyu mwingine ako na red card. Tell me about Irambo. Irambo. Yes. Chief Rambler. Chief Rambler. Where? Anything you think a midfielder can do, he can do. Is he smooth? Very smooth. Is he rough? Smooth operator. Proper rough. Shoes. So that is... That might remind me of Collins Okoth. Okay. One Collins Okoth. Uh-huh. Very rough. Lakini akiamua kucheza. Nickname yake ilikuwa Gattuso. Time ya kina Rama Salim. A very befitting time ya kina Rama Salim. Okay. And of course, my own cousin Kevin Omondi, Ade. Hii familia ya kina Samiro tunyama players. Ni kijana pekee aliamua kutoa kitambi. Badala ya toa hapo madabo. Mm-hmm. Collins Okoth alikuwa mnoma. Lakini kitu moja maybe wasewa wanasema ilimwangusha ni discipline. Lakini hata mimi personally, which, I've not seen someone play football kama Collins Okoth. Which, by the way, I guess I yako na kesi mahali. Juu ya discipline. Well, si jokes. Yeah. Like, Sijakata. Sijakata. Yako na kuna issue mahali litoka last week. Ah. So... That you just pray for him. Yeah. But Uyo ni one of the most exceptional talents. Enye mini shayona. Top midfielders, we have Ngolima. Ngolo Ngolima. Okay. The top midfielders you haven't seen, I'll say Irambo, Ngolo Kante, Masaba. But Masaba also plays on the wing. Musa Masika. Masaba. Nani, Ngolo Kante. Uh-huh. Nona tu venye tu Ngolo yucheza. Na, you Hachoki. Copy and paste. Kijana anakimbia. And who can you compare Malo Malo with? You've seen Malo Malo play. Mm-hmm. Malo hanyanganyi ball, much, Malo yeah. Hakimbi. Okay, Ngolo runs. Malo hakimbi. Malo has struggle. Malo ni mpira safi. But also... Ule captain wa Sofapaka. Neto nane. Humphrey Mieno. Humphrey Mieno. Mieno plays well. Uwe ni legend. But also Musa Undo. Musa Undo is also another very Musa good Undo. Midfielder. Musa Undo. YFC. Yeah. Musa Masika. Sasa let me tell you another story. No. Tutashinda hapa na hii history lesson. Musa Oundo from Kaloleni. Kijana wa kina Tom Juma. Mm-hmm. Sawa. Mm-hmm. Musa Oundo, we played in the same team. Mm-hmm. Magic 90. Mm-hmm. Organized by JK. Mm-hmm. Musa Oundo, brother kana cheza German anaitwa Asi. Mm-hmm. Mazee tumecheza na yeye. Me, I'm very proud nikionanga Pele. Si tulikuwa tunamuita Pele. Mm-hmm. Si yako na ball legs hivi. Eh. Mmesema yeye ni mnoma. Eh. Big up Pele. Musa Undo mimi najua. I feel very nice. Mimi nikisikia watu apart from wenye tumegrow naye watu wakimsifu. Musa Undo manze. Big up manze. Na alikuwa na kazi mwa kunaitwa Zola Franco. Mm-hmm. Katumo kako hapa juu.
Lakini na wewe kabla ukuje, chobo kazi imefuata kidogo pia ukienda pia ni kichwangu mukibare inafuata dicho. Yeah. Big up mazemi Musa Undo. Yeah, so actually kuna, there was a time I came under fire kwa Twitter because they said Ngolo is the best defensive midfielder in the league. Unajua Musa kweli? Musa Undo. Yeah. So, oh my lord. Yeah. Najua Alpha kweli? Eh? Alpha. Ndio, that was my next name. Alpha Gor Mahia, amazing player, as in Nalawi. I don't think he gets the recognition that he deserves. Yeah. Uko umesema nani mwingine? Musa huyo mwingine? Masika. Musa Masika. So those are the exceptional midfielders. Absolute boy. Wenye mimi sijaona. Musa Masika is a beast. You should watch him. But mimi, there's a beast pale kwa bench ya AFC Leopards. Me, I'll always wait for him to play. Amechezea timu inaitwa MJL. Sasa anachezea fullback 3, saa zingine ako inje anaitwa Master. I don't know his full name sababu unaona mtaani. No, same ndio shida. Mtaani ukikuja, mtu anakupea nickname yako. Kama kwetu kikuja utatafuta Samiro, hautampata. Nisikia unaitwa Banana. Sami Banana. Sami Banana. Eh, atakwambia mbona jamaa anaitwa hivyo lakini Sami wa Banana. Master pale Master pale inaitwaje? Pale FC anakaa bench lakini ile siku atapoa chance hapo katikati. Yeah? Mimi have been an opponent of that guy. No matter how rough ama no matter how keen you are on him, manze hautajua. That guy is exceptional. Na he was Casey's teammate. Oh. And there's another Lewis Bandi pia. Hiyo team yao iliproduce. Hiyo mwaka. Alafu walikuwa wadogo wote. Walikuwa wadogo. So walikuwa wanatutesa ile mbaya sana. So mpeni time. Remember that name. Remember that name. Teburudia jina wasikie tena. Anaitwa tu Master. Master. Master, anajijua. Akishajiona hapa, ata smile. Oni timetua Casey Odhiambo. Casey Odhiambo haswe tingi, hakimbi, hajaunga. Absolutely. Lakini na wewe, ile mtu utafanywa na ile mpira. One, two, kidogo unaona, kidogo uoni. Hakuna mambo mingi, but he's a complete baller. Yeah. Mm. Now just say the best midfielder mtu wako MVP. Was it Austin? Si usha wana usta wakicheza? Ayo, Austin memuwa. Austin ni inchi yote inamjua. And they also love Masharia. Personally, minatunda waka kushutuka Kevinyana. Very composed. Joan Masharia. Masharia, Masha. Nimezani umesema Joan. Eh. Yeah, but... so, Nivo. So, the last thing would... we are going to discuss about is the stadium. So, Ulinzi was supposed to play. Awa kucheza games out zimekuwa moved to Tuesday. Yeah, Ulinzi, Nairobi City Stars. Yes. So, apparently it was because Machakos Stadium was unplayable because of the heavy rains. Zili fanya tu. Nini, the whole stadium ikakuwa mbaya. But then the games have been moved to Dandora. Which I'm like, eh, yani we don't even have like at least two good stadiums in Nairobi for us to like depend on. Because I had a police, unaone yo game ya KCB na Sharks vinyi likuwa 50-50. So I'm thinking, hey, we just need to do better. At least have two good, like, stadiums, two mbili zenya zita safa in ata kukanyesha aje, we still can depend on them. Also, yes, because sasa games zote zikikuwa zitakuwa zikichezo Dandora, and then Dandora is a community stadium. Basi inamaanisha hadi games za ligi ingine, NSL na nini, women's, nini, azitami kuchezo because games za KPL zitapewa priority. Of course. Yeah. Because the same stadiums zinachezwa, izi some unsanctioned leagues, izi zambuzi, izi tournament, zingine fani, unapata maintenance. Kama mimi, I know of a story. Inasemekana, one of the stadiums ya zilijengwa za TAF, administrator lienda pa mejenga a whole flat back at home ushago. Unaona? Na pesa ya maintenance. Unaona? Because unapata, kiwanja inalipiwa, lakini maintenance ni zero. Yeah. Raba inaenda, ingine, raba haiwekwi, TAF haishugulikiwi. So at the end of it, kama ya Dandora, we're not sure itaka for how long. Unaona? Sababu kama imekuwa in the wrong nini, hands of management,
itakuwa tu ingine, itakuwa pesa ingine inaenda kwa mfuko wrong. Mfuko wrong. Na at the end of it, haita benefit community venye inafaa. Because the one that was constructed pale Jericho, for the longest time ilifanya mpira ikarudi huko. Unaona? Lakini sasa imebeat. It's a shadow of what it was. Nile complex ini itangaje. To camp Toyoyo. Oh, camp Toyoyo. Nile ingine nyiko pale Salem. Ukishapita Salem. Sports complex. But that one is too small. That one is too small. That one is too small. Yeah. Yo labda handle sasa to academies tudogo tudogo. But then the maintenance, watu wanapanga hizo kazi ni wa selfish. Sana sana. Hii hapa ya Dandora. Don't think that's a standard size. I'm not sure. Yeah. Maybe in Jisijay and Europe. No, I actually had someone else on the field who complained about the same thing. Yeah, because you na pige, hii Marcelo akipiga counter ipande ngine. Si inatoka. Wow. Eh, hey, because hiyo kitu ni ndogo bwana. Na kama hiyo ndio, alafu capacity. Actually kuna mtu alisema ya police ni bigger than Dandora. Which is true. The pitch it's actually bigger. The stands are good unless unenda ku hold team kama AFC na Gor. Kukakuwa team ashemeji dabi hapo, no way. A Shabana na Murang'a seal si inajaza. Adi Murang'a seal. Eh, Murang'a seal na Shabana. Ai bwana wakisiwa mejaza. Yeah. Hiyo iwezi. The stadium is nice. The people are nice. Especially the Dandora community loves that stadium. Because utenda of football. Hapo na ujinga yako, ati unaanza kugonga gonga hapo madirisha, utabebo juu tupo nje. Because the community appreciates, hiyo ni one source of revenue for them. And then that is where they get to watch their local talents. Sababu there's a lot of footballers who come from Dandora. Exceptional ones. So unaona, wakingia mali kama hapo. That's the only thing they can really own. Waseme ini yetu. Unaona. Na juni yao lazima waichunge sababu wana benefit pia wenyewe ndio stewards and the security and everything. Wakiharibu au utakutaribu kitu wewe mwenyewe na kusaidia uwezi. But then the size is one thing, but we need more of them. Yeah, hata kama ni ndogo, we need more of them. It's better than nothing. It's better than nothing at the end of it. Sasa hivi wenye kuna nyesha ni wapi pengine tunaweza tumia? Hakuna. Unaona? Tujui kama ya ulinzi iko sawa. We've been there once when it was raining. But ulinzi wanajua ku maintain vitu zao. So we give it to them. Walisema mtaenda huko kuharibia stadium. Na tuwezi enda, tuwezi shinda Murang'a juu. Uzuri polisi akisema mara moja ajirudi. Jeshi akisema mara moja. Ni mwanajeshi. Polisi ni warungu. Polisi ni hongo. Akipoa do kidogo ashakubali. Ona grayo venye nakata. Polisi. But then mimi napenda polisi. Pick up kina cheche na Muguna. Na kachi. Hey. Na one and only Messi. Messi. Atuizi kwa saku mention Messi. Ah, okay. True literal meaning of Messi. Yeah. Uyo player ni player na nusu. Tebue. Yo, achanu kwa mbie. Polisi. Wezi perform bila Messi. O player ni player na nusu. Mark my words. Player na nusu. David. Amishinda chali David. Yako. Chali yangu nani? Nakuna. Kwa ni minu kona chali? Haituendele. Ah, say it. Minu kona chali? So mesema ni player. Awa kundeni mko. Misina chali player. Misina chali player. Mdo wacha ufala by the way. Mdo wacha ufala. Sina wasi onge? Ati player. Yo guys. Yeah. That was us. Msisikilizange vitu zinyo anasema that is unrelated to football. They're lying. Yeah. So that has been us. Taondani, taondani, taondani. So umetoka tao. Si utatupata hapa bado kia ukirudi. So thank you guys for watching. Bye.